nyinyi mshaongea, mshaongea mimi. Jamani kasemaje? Wewe ukashuhudia. Majirani hao ambao ni wa Mbeya kupita kiasi. Walimwandamisha mjumbe wa mtaa wao, mguu wao, mguu wake, mguu wao, mguu wake, huku wakimpa maneno ya hapa na pale kuhakikisha watafika na lengo lao litatimia. Kwa nini tunachokupendea wewe? Ni kwa sababu kabla ya ujumbe si ulikuwa boxer? Nyinyi mnajua kabisa, mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwenu nyinyi, nihakikishie. Kwa sababu ndio shughuli zangu mjumbe, sawa? Unasemaje? Nataka mnihakikishe, je, mnahisi kama ni jambazi au mimi nimempangisha huyo mtu na yeye hakuja yeye wakati wa kupanga, umeelewa? Kamtumilizia mtu mwingine. Mara zote alipokuwa akiulizwa swali la yeye aliwahi kuwa bondia enzi za ujana, mjumbe alikuwa na jibu hili. Kwa sababu mimi ninachokupendea wewe, wewe ulikuwa zamani bondia. Wewe mjumbe zamani ulikuwa bondia. Sasa bora ujibu, yani unasikia mjumbe? Wewe ulikuwa bondia. Mimi kwenye masuala bondia. Unakubali? Sasa kuna jambo. Wewe ni moto tunawasha. Jumbe. Nani? Jumbe. Wewe shule. Macha macha kuongea na simu. Kuongea na simu. Yeye binadamu kama anatoka. Wewe utafanya ujui. Njooni nyinyi acheni uoga. Hakuna polisi anaweza kaingia umtaa bwana. Wewe unaogopa polisi nini? Hiyo Noah ilikuwa na watu ngapi? Yaani polisi hana hata muhimu. Kama Noah ilikuwa na watu 16 malizeni wote nimwambie. Na maneno mazito aliyokuwa akizungumza bwana huyo katika simu yake iliwaacha katika hali hii majirani hao pamoja na mjumbe. Uko sehemu gani? Usimhukumu mtu, usimhukumu. Wewe sikiliza, ingia umtaa. Nilishaambia nyinyi, nyinyi mko watano mnashindwa kuamaliza watu kwenye Noah. Mimi ni nani basi zima nimeua mwenyewe. Basi na abiria ngapi? Alex, kaa tu ushahidi. Huu ni ushahidi, nyinyi mnajua. Mimi ni mtu wa mwisho. Nyinyi mnataka kuniambia nyinyi mnalo ngumu kama mimi? Mimi nimemnyonga mke wangu, ninalala naye ndani. Namnyonga peke yangu. Nyinyi mnalo ngumu gani? Penzi mtazamaji, katika wakati ambao mjumbe alitakiwa sasa naye kuzungumza bila ya kutarajia kabisa, hali hii ilimkuta mjumbe huyo. Damu ziosheni, mlete nyumbani. Sasa kisirai ilikuwa na damu ije home. Ni kati tumekosa mwelekeo sasa. Alex, unasema unajua chanzo. Tumemaliza au sio? Shikamoo bwana. Ah, bwana mkuu? Naam. Za kwako bwana. Poa. Nini? Mjumbe. Wewe kwa nini mnatoka huko mnakuja kufia kwenye mageti ya watu? Yeye alikuja kumama. Ngoja kwa wewe nani? Mimi nimemsikimisi dalali. Huyu. Mimi mkazi, mkazi tu. Mbona unawahi kusema yeye mkazi, mkazi nini? Huyu nani? Yeye ni mjumbe. Vipi hapa atakuwa kazimia kafa? Huyu atakuwa mzimia tu, amepoteza fahamu. Kitabu alikuwa amechoka sana. Unajua kuzimia ni karibu na kufa Nimpige tu mguu wa shingo nimuue basi. Acha tubebe mwili wetu. Acha tubebe mwili na mwili. Nenda ni naye basi. Mjumbe. Ila mnaharibu steam za watu, watu tuko kwenye shughuli zetu mnakuja kuanguka anguka hapa. Kama mna degedege angukeni hospitali huko. Tunataniana. Hapana. Mimi nasema huyu mjumbe mbona mtoto? Si mdogo kabisa. Au mtu mzima huyo. Mtu mzima aone kifua kilivyochafuka. Mimi daiwa gani? Nifetoli sasa nyingi sana. Ngoja bwana, twende. Kipala huko. Huko. Sawa. Mjumbe shari kwa bondia huyu. Degedege mnataka kuja kufa barabarani. Kwa bondia. Vipi? Wewe nani? Twende, twende, twende kwa jadili.